Karibuni tena kwa channel yangu Tamu Tamu TV. Natumai nyote mwazima. Kama hii ni mara kwa kwanza kuzuru channel yangu, karibu sana. Naomba tafadhali usubscribe na bofya kengele itakayokuja ili usipitwe na mapishi kila ninapoweka mapishi mapya. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika wali kwa kuku. Recipe hii ni tamu sana na ni rahisi sana kwa kufanya. Natumai mtaipenda. Kwa sufuria, hakikisha sufuria yako iwe kubwa, utaikia mafuta kiasi na kisha taikia vitunguu na pipiliboga tuliyokata ndogo ndogo na taikoroga vizuri. Ikoroge hadi uone inaanza kubadilika rangi. Kisha tutaongezea vipande vya tomato tuliyokata ndogo ndogo. Hapa nimetumia tomato mbili ndogo. Taikoroga vizuri hadi tomato zianze kulainika. Kisha tutaongezea iliki, abdalasini na karafuu. Iliki, abdalasini na karafuu utatumia kulingana na kiasi yako vile unavyopenda. Kisha utaendelea kuchanganya vizuri. Tutaongezea kijiko kimoja ndogo ya manjano, kijiko kimoja ndogo ya unga bizari nyembamba, kijiko kimoja ndogo ya paprika na kijiko kimoja kubwa ya mixed spice, vijiko viwili ndogo ya tomato mkebe na kijiko kimoja ndogo ya thomu iliyosagwa. Na tutachanganya vizuri. Kisha unaichanganya vizuri, viungo vyote vipate kuchanganyika. Kisha tutaongezea kuku. Kuku huyu nimemosha na nikamkausha maji na kisha nimemchanja chanja kama vile tunavyoona. Tutamweka kwenye mchanganyiko huo na kisha unaikoroga vizuri. Apate kushikana na hiyo mchanganyiko. Kisha tutaongezea maji. Maji utatumia kulingana na vikombe vya mchele utakayotumia. Mimi nimetumia vikombe viwili na nusu ya mchele, kwa hiyo maji nimewekea vikombe vitatu vya maji. Ifinike na ikianza kutokota, tutaongezea vijiko viwili na nusu ndogo ya chumvi. Na tutaipendua. Tuhakikishe. Kisha tutaifinika hadi maji ipungue na kuku waive. Kama vile tunavyoona, maji yamepungua kiasi na kuku wetu amebadilika rangi, yani ameiva vizuri. Tutamtoa kuku kwenye changanyiko huo. Na tahakikisha ametoka maji vizuri. Nimeongezea nusu kikombe ya maji zaidi. Kisha nikaekea vikombe viwili na nusu ya wali wa mchele wa basmati ambao nimeiosha. Taikoroga vizuri na taifinika hadi wali yetu iwive. Na sasa kwa mchanganyiko wa kupakia juu ya kuku, tutahitaji nusu kijiko ndogo ya chumvi, kijiko kimoja ndogo ya paprika, nusu kijiko ndogo ya pilipilimanga, nusu kijiko ya unga bizari nyembamba, nusu kijiko ya manjano, nusu kijiko ya thomu na nusu kijiko ndogo ya tomato ya mkebe. Na tutaichanganya vizuri. Kisha tutaongezea vijiko viwili vya mafuta. Na utaendelea kuikoroga. Hadi iwe hivyo, iwe unaweza kuipakia juu ya kuku. Na kuku wetu tutamweka kwenye pani ya kuokea.
Kisha tutaipakia hiyo mchanganyiko kwa juu. Hakikisha unaipaka kila mahali. Kama vile tunavyoona. Kisha tutamwoka hadi ageuke kuwa rangi ya dhahabu nzuri kwa juu. Na wali yetu iko tayari. Hapo nimeandaa na lozi niliyoikaanga kwa mafuta na vipande vya zabibu zaidi kwa juu. Recipe hii ni rahisi sana kwa kufanya na ni tamu sana. Ni tamu sana ukiila na pilipili ya kukaanga. Kama mnataka nionyeshe jinsi ya kupika pilipili ya kukaanga, nijulisheni kwenye comments chini. Natumai sana mtaipenda recipe hii na mtaijaribu. Kama vile tunavyoona, kuku ijapokuwa ameketi mkavu kwa juu, kwa ndani si mkavu, yuko juisi. Na kuku amekolea bizari vizuri hadi kwa ndani, ako na taste tamu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Msisahau kulike video, kushare na wenzenu ili wapi wapate kujua jinsi ya kupika chakula nzuri kama hii. Pia usisahau kusubscribe kwa channel yangu Tamu Tamu TV ili usipite na mapishi mazuri sana. Na pia zuru channel yangu Tamu Tamu TV ujionee mapishi aina ainati. Nitawekea mahitaji kwenye description box chini. Na usisahau, kila mtu ni mpishi. Kwa heri ni kwa leo.